Safi bwana, ni Alhamis nyingine nzuri kabisa, tuna connect hapa double updates. Mimi naitwa Mr. Double J, kama kawaida hii hapa ni ulimwengu wa siasa. Ni sema asante kwa wote ambao siku zote tunakuwa pamoja kupitia ulimwengu wa siasa. Bwana, nyinyi ni watu wa nguvu, nyinyi ni watu wa maana sana, lakini kwa wale ambao tuna connect kwa mara ya kwanza, that anakutana na video yangu for the first time, bwana mimi nakuomba kitu kimoja au nawaomba kitu kimoja, kwamba mnaweza mkajiunga na familia hii nzuri. Ni rahisi kabisa, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe tu, alafu mengine yatafuata. Usisahau na ukumbuke kwamba ukisubscribe utakuwa umejipa nafasi fulani vizuri ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Lakini pia hapa chini kwenye sehemu ya comments, ebu nipe tu bendera ya nchi yako, niambie unanifuatilia kutoka nchi gani, and kama uko hapa unaweza kaniambia mkoa gani jamani, kwa sababu naamini familia ya double updates ni kubwa sana na watu wanatokea sehemu tofauti tofauti, and hakuna kitu kizuri kama familia inajua nani uko sehemu gani. And hapo tukiendelea hivyo, nadhani kila kitu kitakaa sehemu ambapo inatakikana. Anyways, story kubwa kabisa ambayo inazungumziwa na story ambayo tunataka tuizungumzie hapa ni unga bwana. Sidhani kama jina unga ni geni kwenu, ni kitu ambacho almost kila mtu anatumia, and ndio imekuwa gumzo kubwa kabisa kwamba kwa nini serikali inashindwa kuipunguza, tunazungumzia bei, hata baada ya rais mwenyewe kusema kwamba wiki hii kuanzia Jumatatu basi bei ya unga ilitakiwa kuwa 150, lakini mambo yamekuwa tofauti kabisa. In fact, brands ambazo tumezoea au brands ambazo watu wengi wamezoea na experts wanasema kwamba ndo kitu ambacho watu wengi wanatumia bado hakijapunguzwa, na zile ambazo mnaziona kwenye maduka makubwa kwa mfano supermarket na wholesales na nini na vitu kama hivyo, then ni brands ambazo watu hawajazoea, and inakuwa hata vigumu watu kuzitumia kwa sababu watu wanashuku huenda ikawa ni zile brands ambazo cha kwanza haina ladha ambayo watu wamezoea, cha pili huenda ni ya GMO kulingana na namna ambavyo watu wana reason, cha tatu huenda imeletwa hapa kwa ajili ya kama kuweka watu mind kwamba bei ya unga imeshuka, lakini kuangalia ukifanya uchunguzi wako vizuri utagundua bei ni pale pale, brands bado zimeamua kuweka bei zao pale pale, and watu wanataka sababu, watu wanatamani kujua what's going on. So hapa kuna kiongozi fulani kutoka Kenya Kwanza, naye ameulizia namna ambavyo viongozi wa Azimio wanaulizia kwamba hiyo chip unga iko wapi. Yes, kwa sababu inaimbwa sana hiyo chip unga. Ukiingia kwenye mitandao ya jamii, ukiwaangalia viongozi wa Kenya Kwanza, wamekuwa wakizungumzia sana hiyo unga kwamba imetoka 180, right? Shilingi 180 mpaka shilingi 150, yani imeteremka na 30 bob. And kwa kweli ukiangalia bado haipo. Yani ukweli wa mambo ni kwamba bado haipo. Unanielewa? So Boni Halwale ndo mgeni wetu. Yeye ameuliza kwamba I don't know where the cheap unga is. Kana sema kwamba I expect unga to be in the supermarket and the smaller markets and kiosk at home. If it is not there, let people wait for it. And I think mie mwenyewe nishai kusema kwamba gharama ya maisha hatuwezi tukapima level ya gharama ya maisha na supermarket. Unanielewa? Hawezi ukaniambia gharama ya maisha imeshuka eti kwa sababu wewe umeangalia supermarket. Hii haiwezekani. Kuna watu ambao supermarket wanaisikia tu kwa radio na hata wanaiona kwenye TV. Yaani sio rahisi wao waende supermarket, you understand? And kila kitu kina class. Kuna watu wa supermarket, ukweli tuseme, kuna watu wa supermarket na kuna watu wa maduka za kawaida. Sasa tuzungumzie simu kama vijijini. Unajua vijijini kule ndo I think bei ya kitu kinatakiwa kuonyesha situation ambayo inchi ipo. Yani tunaweza tukadefine gharama ya maisha na hali ilivyo vijijini. Yani tunaingia hata mitaani kule ndani ndani tunaangalia like sasa hivi wanauza chumvi shingapi? Wanauza unga shingapi? Kwa sababu most of the time unakuta kwamba familia wengi au familia ya watu wengi ambao wanapitia maisha magumu mara nyingi wanapatikana kule vijijini. So kule unapokuta bei ya unga kwa mfano ni shilingi 230,
Bas, bado. Hatuwezi kusema kwamba gharama maisha imeshuka. Haiwezi kashuka hivyo namna ambavyo watu wanasema, "Oh, nimeenda supermarket nikapata." Wachana na supermarket. Supermarket inawezekana wakafanya kazi na kampuni. And mostly sasa hivi ukiangalia bei za unga ambazo zimeshukishwa ni hizi brands zingine, kwa sababu brands ni nyingi and experts wanakuambia na wamekupa mpaka list ya brands ambazo watu wanazipenda kama Jogoo, Pembe, gani tena jamani, kuna nyingine inaitwa Kavagara, lakini hiyo experts hawajaweka, wanasema ni Pembe na Jogoo na hizo zingine ambazo zinajulikana, sio nyingi sana. So hizi ambazo zinajulikana na hizi ambazo watu wengi wamekuwa kitumia, basi hizi bado hazijashukishwa bei. In fact bei zao zinabaki pale pale. Unaendelea mtazamaji wangu. So inakuwa vigumu kujaji kwamba gharama maisha imepanda au imeshuka. Lakini pia swali ambalo mtu anatakiwa kujiuliza kuhusiana na issue hii hapa ya unga na kitu alichokizungumzia William Samoei Ruto kwamba kuanzia wiki hii unga ilitakiwa kuwa 150 yani 150, ni kwamba kama unga ilikuja au kama mahindi ilikuja wiki jana, jiulize hiyo kampuni ambayo imeteremsha bei, stoki yao ambao walikuwa wamechukua wamepeleka wapi? Hawezi wakadispose eti sasa stock ambao walikuwa nayo eti sasa, kwa sababu sio kama unanielewa. Haiwezekani hiyo stock ambayo walikuwa nayo sasa hawatumii, wanatumia hiyo ya rice ambayo imekuja. Unanielewa mtazamaji wangu? Lazima waimalize hiyo stock kabisa. Wakishamaliza hiyo stock yao ndo waanze sasa kutumia hii ya rice ambayo ilikuja. So rice akizungumza hakuwa na uhakika na kitu ambacho anakisema, kwa sababu unajua lazima pia ujue kampuni inafanyaje kazi. Hatuwezi tukasema tu Pembe leo hii acheneni na stock zenu. Order zenu acheni kabisa. Sasa hivi tumieni za president ambazo zimekuja. No, haiwezekani. Na jana niliwaambia vitu vingi sana. Kana kwambia kuna test ya unga, kuna unajua, kuna hiyo mahindi ambayo wanatumia. Yaani kuna kila kampuni na namna ambayo inafanya manufacturing. Yaani kila kampuni ina namna ambayo wanafanya kazi yao. So mwisho siku hawezi ukakuja tu from nowhere kwamba sasa nyinyi msitumie hiyo, mtumie hii. Inaweza ikakuwa tofauti, results inaweza ikawa mbaya, kwa sababu unakuta kwamba inakuja ladha tofauti bwana, ukiweka siyo kama maji inakuaje. Unajua mtu akishazoea kitu, amezoea kitu, hata ukimpea tofauti atajua, especially kina mama wetu. Ukimpa unga ambao hajazoea atakwambia hii hapana. Sasa hiyo ndio kitu ambacho makampuni wana avoid, kwamba tusitumie hiyo ya president. Inaweza ikawa sio kitu ambacho watu wanakipenda. Usije sasa ukauzia kina mama nani unga alafu akianza kupika na kwambia, "Kwani ulinunulia nani jogoo gani hii hapa? Ama ulinunulia Pembe gani? Kwa nini hii haitoi ugali kama tulivyozoea?" Unaelewa vitu kama hivyo. So kampuni wanakuwaga very keen kabisa na namna ambavyo wanafanya vitu vyao. Isije wakatumia kitu ambacho watu hawakipendi. So hapa kwa Boni Alwale kuulizia kwamba hiyo chip unga iko wapi? I think anajaribu kutuambia kwamba bado haijafika hiyo unga ambayo bei yake ni ya chini, lakini pia wananchi mnatakiwa kujua. Haiwezi kakuja tu from nowhere. Pap, bei ya unga ni 150, ni process. Unalelewa, ni process. Ni kama mimi mwenye duka nina stock, nimechukua unga hata lori mbili. Afu mimi kuna bei ambayo nimechukua nayo. So hiyo ambayo nimechukua nayo nitaendelea kuiuza namna ambavyo nilishapiga hesabu zangu, na hiyo unga ambao nimechukua na bei ambayo nimechukua nayo, mimi nitaendelea kuiuza namna ambavyo bei nilipiga wakati nikiichukua. Unaelewa mtazamaji wangu? Siwezi nikatupa unga lori mbili eti kwa sababu rais ameleta. So lazima ichukue process. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba hii unga bado, kwa sababu gani? Hata makampuni yenyewe ya unga na nini, hawa kina Pembe, Jogoo, bado hawajakuja na ripoti ambayo labda inaweza ikaambia watu, kwa alert tu watu kwamba for now it will be very difficult, kwa sababu tuna stock, tulichukua kwa bei fulani, so lazima tuuze kwa bei fulani, but in the next 3 or 1 month hiyo unga ya 150 itakuwa, kwa sababu sasa tulikuwa tunaanza kutumia hiyo ya William Samoei Ruto. So Ruto akiongea alikuwa anaongea tu, lakini hajafuatilia nazo kampuni zinafanyaje kazi. Unanielewa? Anajua tuseme labda alikuwa na haraka
ya kufurahisha watu, kuonyesha watu kwamba unga inapungua bei, lakini ukweli wa mambo ni kwamba hakuna unga ambayo ni cheap. So kuna vitu vingi ambavyo watu wanatakiwa kuelewa, and namna ambavyo makampuni yanafanya kazi, namna ambavyo pia serikali, na unajua serikali inakuambia kitu ambacho wewe unataka kusikiza. Hawakwambii ukweli wote eti kwamba all day all time Ruto akikwambia kitu unatakiwa kuamini. No, huwezi ukaamini. Lazima ufuatilie vizuri ndo uamini. Usije tu kaamini ukasema oh nimechezwa na nini na vitu kama hivyo. Lakini pia niongezee kule manyumbani. I think kule nyumbani ndo itatusaidia sana kujua kama gharama ya maisha imefikia wapi, kama imeshuka ama kama ime maintain au kama imepanda. Kule ukiona mama fulani kachukua unga and anauza kama 160, 170, ndio tutasema imepungua, kwa sababu pale they are honest kabisa. Sio kama huku, kuna mtu huku atakuuzia 130 kwa sababu anajua hapa kuna kitu ambacho nimetumia, but pale wanajua brands ambazo watu wanapenda, and hizo hizo ndo mara nyingi wanaziendea. So ukiona ameendea kwa mtu wa lori and mtu wa lori akamuuzia kwa bei ya juu, hata yeye atauzia kwa bei ya juu, and mwisho siku utaona like hakijapungua bei ya unga, you understand? So hapo bado inabidi tu angalie vizuri. So Boni Halwale tayari kama mmoja wa watu ambao wanatokea kwenye serikali ya Kenya Kwanza, serikali ya William Samoei Ruto, amewahakikishia kwamba bado it's not there, na msubiri, na hajawaambia ni lini. Unanielewa mtazamaji wangu? Ameulizia pia hiyo chipunga, lakini bado haipo na haionekani. Maoni yako ni gani? Tupia kwenye sehemu ya comments na subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.